Idadi ya watu waliofariki kwa kubugia pombe haramu huko Isiolo imeongezeka hadi watu saba. Watu watano walifariki Jumatatu huku wengine wakiendelea kupokea matibabu hospitalini. Hata hivyo, wawili kati yao waliaga dunia. Polisi wanaendelea na msako wa pombe hiyo mjini Isiolo na vitongoji vyake. Maafisa wa usalama wanasema kuwa zipo katoni 14 za pombe hiyo zinazosambazwa na kutahadharisha wanywaji wa pombe dhidi ya kununua pombe hiyo. Mwaka singine hatuwezi kuwa na vijana kwa sababu vijana wetu wanatumia dawa, wanapotea hata nyumbani, wanalala nje, kazi ni kupigana vita, ni kazi kubwa sana sisi kama kina mama tuko naye. Tunaongea mambo ya generation, sisi Isiolo hatuna generation, imeisha. Vijana wote wamepotelea, hawako, wamekuwa zombie, wamekuwa zuzu, hawaongei. Wananchi, tafadhali tutoe ripoti mbaya ambayo ukisikia ama ukiona. Ile kitu mbaya kama dawa. Kwa watu wa mabaya, dawa wanauza madawa kutoka karibu katikati yetu na wanajulikana. Na tusipoamka kuongea sisi kusema nimeona ama najua, wasiwele watajua. Na jana kuna mtu mmoja aliletwa hospitali tena na anaendelea na matibabu. Lakini mambo amepoteza kuona. The person has lost their sight but is recuperating well. Na and out of that tukapata alikuwa amenunua carton moja akakunywa chupa moja ya hiyo counterfeit drinks. So we are appealing to members of the public, wananchi watukufu, kuna katoni 14 bado ziko kwa wananchi huko na zilichukuliwa. So tunawaomba wazirudishe sababu hatutaki ilete madhara